Dalali mwanamke ana viwanja ambavyo vimepimwa viko Bagamoyo Fukayosi. Kila kiwanja kina ukubwa wa square meters 400 na bei kwa kila kiwanja ni shilingi milioni 1.5. Ukitoka Bagamoyo kama unaelekea Msata, kabla hujafika Fukayosi kabisa umbali wa kilometers 20 kuna lodge inaitwa Oscar Garden Parks. Hapo ndipo viwanja vilipo. Kutoka barabarani hadi kwenye viwanja ni dakika 4 kama utaamua kutembea. Viwanja vimepangiliwa vizuri kabisa kwenye mpangilio wa blocks na mradi una barabara nzuri za kupita gari ya aina yoyote ile. Maji yanapatikana ndani ya saa 24 kwa siku 7. Tena ni maji ambayo yanatoka bombani kabisa. Nguzo za umeme zipo karibu kabisa. Uzuri ni kwamba ardhi ya Fukayosi ina rutuba nzuri sana. Unaweza panda chochote kile kikakubali, sijui pilipili, migomba, miwa, chochote kile. Ukitaka kuja kuona mradi kuna utaratibu maalum. Kila siku ya Jumamosi asubuhi watu wanapelekwa Fukayosi. Ama mcheki dalali mwanamke sasa hivi kupata full details. Ushindwe wewe tu kujenga. Karibu sana Fukayosi.